Na mtazamaji wa CF Media, karibu sana, na leo hii tunakuletea mahojiano moja kwa moja na mtangazaji lakini pia mchambuzi kidogo wa masuala ya siasa, na si mwingine ni Farhani. Tunaenda kuchambua kuhusiana na swala la Marekani kuivamia nchi ya Venezuela lakini kumnyakua rais wa Venezuela Nicolas Maduro. Tutaangazia kiuchumi ina faida gani kwa Marekani, lakini nini ambacho Marekani anapata zaidi pale nchini Venezuela, lakini nguvu ya Marekani, kwa nini anafanya maamuzi yeye ihali kuna Umoja wa Mataifa, kuna mahakama ya kiharifu ambayo inaitwa ICC. Sasa ambatana sisi mwanzo hadi mwisho. Heri ya mwaka mpya ndugu yangu. Asante kaka, salama kabisa. Karibu sana CF Media, na leo hii tunataka tuangazie kutoka kwako kuhusiana na swala la Marekani kuweza kumchukua rais wa Venezuela Nicolas Maduro. Kwanza hii habari ya kumchukua rais, wewe kama ambaye unafuatilia masuala ya siasa, nguvu ya Marekani inatoka wapi mpaka kuelekea nchi nyingine na kumchukua rais, wakati tunajua kwamba nchi yeyote ile ina uhuru wake binafsi? Si mara ya kwanza kwa jeshi la Marekani, kwa maana ya Special Forces, Delta Force, kufanya hiki ambacho wamekifanya. Shai kutokea hiyo kwa Saddam Hussein akituhumiwa kwa makosa ya kigaidi. Shai kutokea hivyo kwa scenarios mbalimbali, lakini kwa kesi ya Nicolas Maduro imekuwa tofauti kidogo, kwa maana ya kwamba amechukuliwa kwa sababu Marekani na mtuhumu kuhusiana na kufadhili mambo ya madawa ya kulevya na masala mbalimbali ambayo amekuwa akiendelea kwenye nchi yake ya Venezuela, akitajwa pia kwamba anavunja utawala bora, kushinda kihalali na vitu kama hivyo. Kwa wengi wanahoji kuhusiana na nguvu ya ambayo iliasisiwa na rais wa Marekani James Monroe, ambayo ilikuwa 1823. Monroe Doctrine ilikuwa ni outcome ya masala mbalimbali duniani. Kumbuka taifa la Marekani ni moja kati ya mataifa machache sana ambayo yanaongozwa kwa continuity, kwa maana ya kwamba kila rais anakuja kuongoza kile ambacho kimeandikwa kwenye makaratasi. Ndio. Kupitia National Archives ya serikali ya Marekani, utakuja kugundua kwamba imekuwa na marais tofauti tofauti wenye character tofauti tofauti. Sasa Rais Donald Trump, sera yake ni Making America Great Again, kwa maana ya MAGA. Sasa Making America Great Again kwa maana ya kuirejesha Marekani katika ile sifa ambayo imekuwa nayo mwanzo. Sasa ili uweze kuirejesha Marekani katika hiyo njia ambayo wao wanaamini walikuwepo, ni lazima upitie hii kitu kinaitwa Monroe Doctrine. Monroe Doctrine nazungumzia vitu viwili, Old World and the New World, kwa maana ya dunia ya zamani na dunia ya sasa. Marekani wanaamini wao wapo katika dunia ya sasa. Katika dunia ya sasa inachosema ni kwamba Marekani haitoingilia masuala ya Ulaya. Unaelewa vizuri? Wenyewe wanaitambua kama Western Hemisphere. Lakini mataifa ya Ulaya ama dunia pia haipaswi kuingilia masuala ya Marekani. Kwa hiyo kutoingilia masuala ya Marekani maana yake ni kwamba si tu Marekani yenyewe. Marekani hataki mataifa ya nje ya alia sehemu ambayo Marekani anaamini yeye panamhusu, ndio hayo mataifa ya Latin America. Kwa hiyo Venezuela imepigwa kwa sababu yenyewe ilikuwa tayari imejitoa kama kwenye mbawa za Marekani, wakijaribu kupita njia tofauti na wakifanya biashara na mataifa ambayo kwa Marekani ni mataifa shindani kwake. Kwa hiyo ukipitia Monroe Doctrine nazungumzia non-colonization, kwa mataifa ya Ulaya au mataifa mengine tofauti na Marekani hayapaswi kuyatawala mataifa ya Amerika. Non-intervention kwa maana ya kwamba hayapaswi mataifa hayo kuingilia masuala yoyote kuhusiana na mataifa mapya ambayo yako kule Amerika, Latin America ama Amerika yenyewe. Lakini pia wanaamini kwamba wapo katika dunia tofauti, hawapaswi kuingiliana katika sera na siasa katika ukanda wao. Kwa hiyo hizo ndizo sababu kwa nini Marekani ameenda kutekeleza hiyo operation na kumchukua Nicolas Maduro. Na ukifuatilia historia si mara ya kwanza. Ishawahi kutokea pia
hata kwa rais alivyokuwa Theodore Roosevelt kupitia Roosevelt Colorado alivamia mataifa mengi ya Latin America akihakikisha kwamba anapaswa kuyakontrol na anapaswa kuwa chini ya himaya ya Marekani. Kwa hiyo Marekani ama Donald Trump anachokifanya kipo katika madaftari yao, kipo katika archives zao. Ndicho ambacho wanatakiwa kufanya, na ina maslahi makubwa kiusalama, kiuchumi pia kwa taifa la Marekani. Hizo ndizo sababu kubwa ni za kiuchumi, za kiusalama ambazo Marekani tayari alishaziainisha tangu mwaka 1823. Ndio. Na sababu ya kumtuhumu moja kwa moja alikuwa anasema kwamba Nicolas Maduro anamtuhumu moja kwa moja kwamba anahusika katika makundi ya kijangili ikiwemo uuzaji wa dawa za kulevya, kwamba ni tishio pia kwa Marekani. Hii imekaaje? Au watu wengine wamekuwa na hoji kwamba pengine ni kwa sababu Venezuela pia ana mafuta. Yes, Venezuela ana mafuta, na kumbuka ndio taifa lenye mafuta ghafi ndio mengi zaidi duniani. Yeye ndo anaongoza kwa kuwa na mafuta mengi ghafi duniani. Ndio. Ni Venezuela. Kwa maana ya kwamba crude oil, kwa maana ya kwamba yeye ndo anayeongoza duniani. Kiasi ambacho alikuwa anafanya biashara na mataifa kama China, alikuwa anafanya biashara na mataifa kama Urusi, Iran, kitu ambacho kilikuwa ni threat kubwa kwa sana kuzifunga kampeni nyingi sana za Kimarekani ambazo zilikuwa zinachimba kilisababisha Marekani kupoteza uchumi wao, kupoteza pato kubwa zaidi, kusababisha makampuni mengi ya Kimarekani. Kwa hiyo pointi za kiuchumi iko wazi kwamba anachokihitaji pale ni mafuta. Na ndio maana baada ya kumuondoa Maduro wakasema wazi kwamba watapokea mapipa zaidi ya milioni 30 hadi 50 ya mafuta kutokea Venezuela. Na kama kuna nchi yoyote inataka mafuta, basi wao watafanya biashara. Na kumbuka US Coast Guard ndio ambao wanalinda ule ukanda wa kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye anapita na kuuza mafuta. Na kumbuka hata hii nchi ya Venezuela ambao unahitaji ule ukanda wa Latin America, Panama haikuwepo hii nchi. Hii nchi imetengenezwa na Marekani. Ile Panama Canal, ile eneo, ile nchi imetengenezwa na Marekani kwa sababu ya kutengeneza kitu kinachoitwa Panama Canal, ambayo inakontroliwa na Marekani. Inakontroliwa na +1 taifa la Marekani. Kwa hiyo wanachojaribu kufanya ni kucontrol vitu vyote kutoka Latin America, iwe chini ya usimamizi wao, iwe chini ya influence yao. Kwa rais kama Maduro, yule rais wa Venezuela, wa Colombia, wote kwa pamoja ilikuwa ni vikwazo vikubwa sana kwa Marekani. Kwamba kwa nini Donald Trump aliamua jeshi lake limchukue Maduro kutoka Venezuela moja kwa moja ampeleke mpaka Marekani, na tunaona kwamba hapo majuzi aliweza kufunguliwa pia mashtaka, manake alifikishwa mahakamani. Hii hali tuna mahakama ya kimataifa ya ICC. Marekani si mwanachama wa mahakama ya kimataifa ya kiuhalifu. Marekani si mwanachama wa hiyo mahakama. Kwa hiyo kama si mwanachama, maana yake huwezi kuhukumiwa kwa chochote. Moja kati ya chombo kikubwa zaidi cha kimahakama duniani kama ICC ni moja kati ya mataifa ambayo Marekani si mwanachama. Si mwanachama kwa sababu ya hivi vitu ambavyo Marekani anavyovifanya. Anaweza kaingia Iraq, anaweza kaingia wapi. Kwa aliona ni kete ngumu sana yeye kuwa mwanachama, ingekuwa na changamoto kubwa sana kwake. Lakini mwisho wa siku Marekani yeye ni mwanachama wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Ndipo sehemu ambapo Marekani yeye ni moja kwa moja, ndio sehemu ambapo anawajibika moja kwa moja. Maana hata Vladimir Putin, rais wa Urusi, ama ikulu ya Kremlin, ilizungumza kwamba wanaliagiza ama wanaiomba Baraza la Usuluhishi, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa iliingilie swala la Marekani. China akazungumza hivyo pia, kwa sababu
wao ni wanachama ama ni wajumbe katika ile baraza la usalama. Kwa hiyo ni sehemu pekee ambayo Marekani ni sehemu ambayo wanaweza wakawajibishwa ama wakajadili ni kwenye baraza la usalama wa taifa. Baraza la usalama la Umoja wa Mataifa, hadi kwenye mahakama ya kivita. Ijapo wamekuwa na chango ama wamekuwa na uhusika kiasi fulani, hasa katika zinahusiana na maslahi yao ama zinagusa maslahi yao, wanakuwa wakitoa mchango hapa na pale, lakini huwezi kumshukumu, huwezi kumhukumu, japo kuna mataifa ambayo ni wanachama na bado huwa hawaadhibiwi kwa chochote licha kwamba wanafanya makosa pia. Sasa tumeona namna ambavyo sasa hivi Donald Trump anajaribu kujitanua kama kimabawa hivi tu. Katika taarifa ambazo zimetoka hapo majuzi pia kwamba anaitaka Greenland, kwamba anaitaka, lakini amekuwa anatoa pia amri kwa mataifa mengi. Tumeona ametoa pia onyo kwa nchi ya Iran kwamba anaweza kaingilia kule, lakini hata Afrika tumeona hapa majuzi tu jana pia ametoa onyo kwa Nigeria kwamba endapo Wakristo na raia wataendelea kuuawa, basi yeye anaweza akashambulia kikundi cha magaidi ambacho kipo pale nchini Nigeria. Marekani anachokitaka sasa hivi duniani ni kuleta amani kweli kama ambavyo anataka yeye? Maana tunaona kama vile analeta mvurugano sana katika dunia sasa hivi. Kuna sababu mbalimbali. Ndio. Unajua kumekuwa na influence kubwa sana ya Mrusi na Mchina. Ndio. Katika mataifa mengi sana barani. Kizungumzia ya mataifa ya magharibi mwa Afrika, Niger, mataifa kama Benin, mataifa kama Mali, Burkina Faso, Niger. Kumekuwa na influence kubwa zaidi, watu wengi wamekuwa wakiyataka mataifa yale. Kwa hiyo hii imekuwa na kama soko jipya. Mchina anapata vitu kwa gharama nafuu na anazalisha kwa gharama kubwa sana. Kwa Nigeria kilichotokea ni ukiachana na army supremacy ya Marekani, lakini anayetafutwa pale ni yale mataifa matatu ya Sahel ambayo ni Mali, Burkina Faso na Niger, ambayo yenyewe wametoka kwenye ECOWAS na sasa wanatambua mataifa ya Sahel. Kwa hiyo yale yanafadhiliwa na Mrusi. Watu wengi wanaamini Mrusi ndio ana nguvu pale, hata walinzi wa marais wao ndio na Urusi. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni very strategic. Kumbuka kulikuwa na maasi ambayo yalitokea pale Benin na walikuwa wanataka kufanya mapinduzi ili watu wapate route pale, wangeweka mwanajeshi maana yake ipatikane route ya kuipata bahari ya Atlantic. Kwa hiyo Marekani anachojaribu kufanya ni kwamba anajaribu kumonitor situation katika eneo la magharibi mwa Afrika. Kwa kitu tofauti ambacho kinafanyika. Hakuna kitu ambacho kina mlengo tofauti ambacho kinafanyika katika eneo lile. Kwa hiyo ni kama anajaribu kutaka kuweka operation ya kijeshi katika eneo lile ili kuweza kucontrol kinachofanyika na mataifa ya Sahel na kuhakikisha kwamba hakuna influence kubwa ambayo Mrusi anaweza kuwa nayo kwa magharibi mwa Afrika. Wengi tunaitazama kama anajaribu kulinda kinachotokea Nigeria. Mrefu sana. Ndio. Sasa wakati tunaelekea ukingoni kabisa, Marekani pia alitangaza kwamba ameweza kuzuia meli ya mafuta ambayo inamilikiwa na Urusi. Wakati huo Ukraine anatafuta suluhu ya vita kati yake na Urusi kutoka Marekani. Unaona Mrusi anaweza kukubali wakakaa meza moja kuongea kama msuluhishi, kwa sababu kama ameweza kuchukua meli yake, hali pia Putin amesema yeye hata kubali kwa kile ambacho kimetokea na yupo tayari kutumia nguvu zake za silaha endapo pia Marekani ataendelea kufanya hivi ambavyo wanavifanya. Kama ulipata kusikiza interview ya General Lieutenant
general wa jeshi la Marekani. Lakini pia kama ulipata kusikiza interview ya waziri wa vita wa Marekani Peter Hegseth, alizungumzia scenario. Kilichotokea ni kwamba Marekani ilishafunga lile eneo kwamba North Atlantic, kaskazini mwa bahari ya Atlantic, kwamba hakuna mtu ambaye anapaswa kupita eneo lile isipokuwa idhini ya Marekani. Sasa meli ile ilikuwa na utambulisho wa Bella One na ilikuwa inapeperusha, wengi wanahitaja ni meli ambayo inatambulika kama ilikuwa ni meli ya Muiran kama sikosei, lakini baadaye ikabadilisha utambulisho na kutambulika kama Marinera na ikiwa inapeperusha sasa bendera ya Mrusi. Kwa hiyo Marekani anasema kwamba wakati imewekwa katika dead zone, meli ile ilikuwa na utambulisho wa Bella One, na hata ukitazama katika website ya jeshi la Marekani kwa maana ya US Navy, kwa maana jeshi lilionyesha wazi kwamba ni meli ambayo wameitambua kama Bella One kwa sababu ndio ulikuwa utambulisho wake wa awali, utambulisho ambao ulikuwa unatambulika hii meli. Baada ya kuweza kupita eneo lile, walijaribu kubadilisha utambulisho wa meli ili waweze kuwa na utambulisho wa meli wa jina tofauti kwa maana Marinera na kuweka bendera ya Urusi, ambapo kwenye international law, international maritime law, kwa maana sheria ya maji, wakiweka hizo bendera kwa maana kwamba inakuwa ni utambulisho wa hilo jeshi husika, ama inakuwa utambulisho wa nchi husika kiasi ambacho huwezi kuivamia. Waliweka sababu ya wao kuikamata meli, na kuna mambo mengi sana ambayo yako majini. Kubadilisha utambulisho wa meli ni kitu cha kawaida kwa sababu lengo wanajaribu kukwepa vikwazo vya Marekani. Hata Mrusi pia unajua ana vikwazo vingi sana kwenye umoja wa Ulaya. Kwa hiyo ili meli zao ziweze kupita katika maeneo ya umoja wa Ulaya, kuna kitu kinaitwa nyewe wanatumia labda kuhusika labda wataifa nyingine, mfano Gabon, mfano Ivory Coast, ama inaweza kufanya taifa lote au Tanzania ikawa na utambulisho wa taifa lote ili meli iweze kupita katika ukanda wa Ulaya. Wenyewe wanatambua kama shadow fleet. Shadow fleet maana yake ni meli ambayo inaenda taifa fulani, labda kutokana na vikwazo wanaweka bendera ya taifa lingine ili ipite katika eneo la vikwazo, isije ikakamatwa na ifike taifa fulani. Lakini hivi ndivyo ambavyo imekuwa, lakini kwa hizi kwa mafuta pia wengi nini kwa Marekani pia alikamata meli ambayo kwa big issue mpaka hapo, kwa sababu issue kwa sasa ipo kichia. Na mzozo huu sasa mwisho wake ni upi? Yani hatima ya Maduro mara baada tunaona nchi ya Venezuela tayari ishakuwa na rais wa mpito tayari. Hatima ya Maduro ni ipi, au tutegemee kesi yake itaisha mpaka lini? Baada ya kufikishwa New York, ilisema wazi kwamba kesi yake itaendelea mwezi wa 3. Ndio. Na mkewe kesi yake itaendelea mwezi wa 3. Kwa hiyo tunasubiri kuona nini ambacho kitajiri mwezi Machi. Ndicho ambacho tunasubiri, kesi itaendaje na namna ambavyo itakuwa, na ndicho ambacho dunia inasubiri kuona. Nashukuru sana kwa muda wako Farhani, asante sana kwa kuweza kutupa elimu kuhusiana na namna ambavyo sasa hivi dunia inaendelea, lakini nguvu ya Marekani katika dunia ya sasa hivi, hasa utawala huu wa Donald Trump ambao kidogo mataifa mengi sana yameweza kuwa affected na utawala wake. Asante sana. Tumekuwa naye Farhani Kiham. Pengine ulitamani kufahamu mengi zaidi, lakini nataka nikwambie tutaenda kufuatilia kesi hii ambayo inaendelea pale nchini Marekani mara baada ya kumkamata aliyekuwa rais wa Venezuela Nicolas Maduro. Mimi ni Jackson Wilson na nyuma kamera ni Jacqueline, mtaalamu wa video. Endelea kuikumbatia CF Media.